mwana Nairobi chama ile imesaidia wa Kisii ikatoa viongozi wa Kisii MCS wa Kisii na baba mtetezi wa inchi yote baba mtetezi wa inchi anaitwa Raila na hii maneno ametuonyesha hii uongozi yenye iko hapa Nairobi nilifikiria Sakaja ni mwanasiasa kitu nitamwambia kama amekuja kwa mkutano akatuma vijana wanipige mimi mimi kwa mboka siogopi kwa sababu sisi watu wa ODM tuko na Timothy Wanyonyi wangapi wanasema Timothy Wanyonyi Wamama hai. Sisi tunataka kiongozi anatambua wamama. Hautakuja uwekwe mkutano kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 4. Mkutano ile nitaita. Na Wanyonyi amesema anapenda wa Kisii. Na ataita wa Kisii. Mkutano yetu ya ODM tunaheshimu wamama. Tunafanyanga mkutano ya 2 hours only. Wamama wanaenda kwa nyumba na unga, wanapika chapati. Lakini hii mkutano imepangwa leo. Wamama wametoka kwa manyumba zao wajakunywa chai. Mpaka saa 12. Let me tell you the truth. Saa hizi mkiangalia uchumi ya Kenya inakaaje? Sipanda juu. Kama baba angekuwa hapo juu, saa hizi tungekuwa wapi? Kama mama angekuwa mnena na 6666 kwa nini? Mungekuwa mmepata kazi. Lakini hili maneno gani ya Nairobi? Hii ni aibu. Tunahitaji uongozi. Uongozi ile ambaye tunaona kiongozi anafanya kazi. Kiati mkutano imeitwa ya wamama, wanatuma vijana kwa sababu wanaogopa kuanguka. Mimi siogopangi. Naogopa Mungu na mtu ya pili ninaogopa ni Raila Amolo Odinga. Wanaume shinu wanawake.